Misole uamini usiamini nilikutana na Papa wa Roma ambaye sasa ndiye spika kwenye bunge la kitaifa. Mheshimiwa Papa wa Roma, unasikia vipi ukiwa spika wa bunge baada ya kunyanyaswa kwa muda mrefu bwana spika? Asante sana, asante sana. Atapiga picha. Kidogo, madam, excuse. Thank you. Number one. Thank you. Yes. Congratulations, once again. Awesome, bro. Yeah.